ningependa kuambia baba yangu, baba ya Kenya, Raila Amolo Odinga, baba, unafanya kazi mingi na kuna pale ingine unakosea. Asante sana Mr. Speaker. Umosi ya kababa o 1 hour. O, nitaongea mada tatu Mr. Speaker ukubali. Nimeona Raila Amolo Odinga jana na leo amerudia Moses Masika Wetangula aende nyumbani. Hadi saa hii mwenye anapanga serikali ni Raila Amolo Odinga. Wetangula, ulitoa Gachagua ukaona umejiweza. Aya, saa hii merudi kwako. Tuko kwa Wetangula, tukitoka kwa Wetangula kingi pia wewe wa Senate unakujua. Ya duniani ni hapa tu. So saa hii nimesikia siasa imeanza. Ati Wetangula aende nyumbani. Ni nani anasema? Raila. Na Raila akisema si ataenda? Ati Wetangula kuna pati yake. Na mimi kama Moses, kama kwa walio wote mwenye kuna kili ni Wetangula. Kwani nasema Wetangula kuna kili kushinda Musalia Mudavadi? Mudavadi ana kili. Kwani nasema Mudavadi ana kili? Hapa nyuma Ruto aliambia Mudavadi, vunja chama yako. Akavunja chama yake. Akaambia Wetangula, vunja chama yako. Wetangula akakataa. Nani kuna kili? Wetangula kitaka kuna pati yake. Unakuja kukutuko kusifu wa Musalia Mudavadi. Hakuna nini? So Wetangula sio Ruto, ni Raila amesema. Na utaenda. Hapo nimetoka Mr. Speaker. Nijakuja kwa hii mada. Sasa hii Kenya watu wanakufa tu ovyo ovyo. Watu wanakufa ovyo ovyo. Hakuna security Kenya. Anasema ukiona polisi toka mbio. Hakuna security. Sijui ni kulala wanalala, sijui wanafanya nini. Watu wanakufa tu. Tumeiona kwa serikali ya Moi ya kitambo. Watu wanakufa na hakuna tu wanafanya. Na mimi najua serikali sisi sio wajinga. Ule kijana mwenye leo watu 42 Kware ati alitoroka. Akatoroka. Na watu naambiwa ati serikali iko na mkono mrefu. Mimi nimekataa, serikali iko na mkono mfupi. Hakuna mkono mrefu. Unatuambia serikali kuna mkono mrefu? Mtu na watu 42 anaingia jela, anavunja jela, anatoroka, na bado mnatuambia ati serikali ni mkono mrefu. Uongo. Serikali ni mkono mfupi. Sisi wajenga. Sasa hii mtu, yani mtu akipotea Rivayala, enda Kware, na bado huyu anakuja kukuja hapa kusifu yule Samuel Ruto. Ovyo ovyo tu watu wanakufa. Serikali ya Moi ya kitambo, ati ukiongea unapatikana kwa gunia. Tuko Kenya gani hiyo? Na tunatoa ushuru. Mapolisi mnafanya kazi gani? William Samuel Ruto, polisi wanafanya kazi gani? Watu wanakufa wanaisha. Kila siku ukiamuka ati mtu alidungwa kisu akakufa. Mtu alipigwa akakufa. Hakuna evidence. Na mimi bado nilisema na nitarudia hapa. Ule kijana mwenye alitoroka jela, alienda wapi? Alienda wapi? Ati bado mnatuambia hapa ati tuko na serikali. Serikali gani? Watoto wetu wanaisha. Watu wanakufa wanaisha. Na tuliambia serikali, serikali ya hasla. Mwenye anakufa ni hasla. Bwana William Samoei Ruto, mimi nakupea advice bure. Polisi wote wavunjwe kazi.
hajui kazi yao. Polisi ukikutana mtu usiku weka sen. Mimi najua vitu zinatembea tatu, ni vitu tatu peke yake: malaya, mbwa na mwizi. Kama uko huko kwa hizo vitu tatu, tembea usiku, tembea usiku. Sisi wajinga vile msemo Ruto, watu wanakufa, hakuna kinafanywa. Na bado mtu anasema hapa ati Ruto aongeza term. Aya, yani ameona amefanya kazi, aongeze miaka mbili tena. Na hivi vile tunaona hapa, akiongeza aende nyingine, watu misukini watakufa. Yani ukitembea kwa barabara wewe mwenyewe ujiamini, unasema na ujiamini, sijui ujiamini. Ukiona mtu unatoka mbio, ujui kama huyu atakuoa. Na bado mtu anakuja hapa kusifu William Samoei Ruto, wewe ni kumbavu sana. Ukisikia huyu anamsifu William Samoei Ruto, apeleke Mathare akili yake pimwe kama kuna akili mzuri. Abu niambie, kama ingekuwa ni sister yako amefanyiwa hivyo. Na nimeona pale Isili wale wale wanaolewa, ati Oria anaolewa, unasikia Mkenya anasema Oria fai kuenda maandamano kutetea Ruto, ati Ruto ni Mkenya. Wajinga nyinyi. Mara ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia, yes, ningependa kuambia baba yangu, baba ya Kenya, Raila Amolo Odinga, baba, unafanya kazi mzuri na kuna pale ingine unakosea. Matiangi mwenye alikuwa na teswa, uliona kwa Matiangi Jimo Njige alikuwa na teswa, ukaenda kwa Jimo Njige Sebuze tuwaju sajia na teswa. Ruto atake kuona samba, Ruto atake kuona samba yote nataka kusukua. Na nitaongea bila woga, Rafa Tuju ndio mtu wa kwanza akona eka 28 Nairobi. Hakuna mjaluo mwingine, ni yeye peke yake. Ruto ameona hii ni samba, eka 28 jaluo akiamuka kika yake inagongwa. Na bado Ruto anadanganya Raila, anapenda Raila. Baba Ruto anacheka na wewe mchana, usiku ananyanyasa watu wako. Tatia Rafa Tuju ni mtu wetu. Tuju analia, uongei. Tuju analia, wewe uongei. Na ni mtu wetu. Ingekuwa Matiang'i ungekimbia mbio. Na yeye pia ni Mkenya kama sisi. Ruto atake kuona samba. Uhuru Muigai Kenyatta kuna eka 1000 plus 1000. Plus 1000. Hizo haoni. Ati mjaluo kianuka kichwa yake kinagongwa, ametoa samba wapi? Ruto tu. Bwana unacheka, Ruto anakuja kukuambia hapa. Ruto tarote ana kumbavu wewe. Mimi nilisema na bwana nitarudi. Hata kama ni Mende itasimama 2027. Na ninaambia ni kwa hapo Jakarana. Mende itawin. Lakini si William Samoei Ruto. Na baba ikifika siku ya kupiga kura, akiwa mbele atatuambia. Amekuwa mbele. Nene mpigia kura. Narondi. Hakuna kuiba kura. Vijana tuone mbele. Mambo ya ukabila. Ati bado unakuja hapa ati mjaluo mwenzangu, mkikuu mwenzangu. Sisi wote ni wa Kenya. Ukiona mtu ana kura, mwambie anachukue kura. Bora tu William Samoei Ruto aende nyumbani. Na ataenda nyumbani. Raundi ataiba. Ataenda nyumbani. Mimi najua inu nyanza. Ruto ana kura. Atuweze mpigia kura. Mount Kenya anaweza hata pigia kura. Watu Ukambani mkoa wa janja. Yes. Nitapigia Ruto kura. Aende nyumbani huyu jamaa. Tuwataka mtu mwingine mwenye mtetea wa Kenya. Watu walikuwa na kufa wakati wa Moi. Uhuru amekuwa, watu ya kufa ovyo ovyo. Kibaki, watu ya kufa ovyo ovyo. Naongei. Watu ya kufa hapa kwa raja kuja. Anatukiongea mbaya tunapatikana kwa gunia. Mimi najua Mosi wana mama yangu nilizaa siku moja. Kuzaliwa ni bahati. Kukufa utakufa. Kila mtu atakufa.
ukuwa na pesa hauna pesa utakufa. Sora na mrudinga baba. Ongea kwa hii mambo ya Rafael Tuju. Kama sio hivyo tutafanya maandamano kwa mlango yako.